Bwana Yesu asifiwe. Kwako Apostle Nganga, doctor, unajiita doctor, unajiita commander. Sasa sijui nitumie title ipi. Lakini najua nikikuita tu Apostle Nganga utaelewa ni wewe ninakuita. Nataka kukuambia hivi Apostle Nganga. Acha kutumia DCI Ngong kuniharass. Kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita tangu umepeleka kesi Ngong ya kwamba niliongea maneno kwenye Facebook yangu, na hapa ndipo ninapoongelea. Na tangu wakati huo imekuwa ni kila wakati naitwa CID, naenda na nikienda naambiwa Nganga analalamika na anataka sijui muongee na hauji. Sasa nikuambie hivi Apostle Nganga. Yale niliongea, niliongea publicly. Nikijibu video zako ambazo umeweka kwenye mitandao ya kijamii na umeweka hadharani. Mfano hapa ninapoongea kuna watu wata comment. Sita control wale wanao comment hapa wata comment nini. Wanasikia yaya ninayoongea na wao wanatumia haki yao kutoa maoni yao. Kwa hiyo wewe Apostle Nganga uliongea kwenye mitandao ya kijamii hadharani, tena ukaongea kwenye televisheni yako Sasa TV hadharani, na mimi nikakukosoa hadharani kama Mkristo. Kama hilo nililo kukosoa uliona sikufanya vyema, ulitumia pia haki yako ukaongea kwenye TV yako hadharani, ukatumia maneno mazito kwangu, sitaki kuyarudia maana nitakuwa najitukana mwenyewe, pia ukayaongea hadharani. Mimi nikaelewa ni haki yako kuongea yale uliyoongea, kwa hiyo tukaendeleza majibizano. Sasa kama wewe mwenzangu umeona hayo majibizano yawe ni kesi ya kwenda mahakamani, umefanya vizuri kwenda DCI, yani wachunguzi wanaochunguza masuala ya jinai, wachunguze yale niliyoyaongea kama kuna makosa ya jinai ndani yake. Sasa imepita zaidi ya mwezi sasa, na kila wakati naitwa, naambiwa Nganga amesema uitwe. Sasa sidhani kwamba wewe ndiye ule waajiri CID officers wa Ngong, hapana. Wale wameajiriwa na serikali. Sasa usiwatumie tafadhali kuniharass. Maana kwa muda wote huu ambao nimekuwa nikiitwa kwenda na kurudi, mimi nawaheshimu kama wanavyoniheshimu kama mtumishi wa Mungu. Wananipigia simu tu, mtumishi njoo. Naenda, tunaongea, naruhusiwa kurudi nyumbani. Tena nikikaa baada ya siku kadhaa, mtumishi unatakiwa tena hapa DCCID, njoo. Sasa hivi naongea ni kwa sababu nimemaliza tu kuongea na simu hapa. Nimepigiwa na kijana CID hapo, amesema kesho wananihitaji. Na wanataka niende na simu zangu zote, niende na kompyuta zangu zote. Sasa hapo ndio kidogo naona unawatumia hawa watu kuniharass. Maana haya ninayoongea yako ni ushahidi yako hapa. Kama ni video wa download hizi ninazoongea, nishtakiwe kwa hizo, nipelekwe mahakamani kwa hiyo. Lakini kuniambia niwapelekee simu zangu, nisarende simu yangu, nisarende kompyuta yangu, mimi naona tayari hapo wamevuka na wao mpaka. Kwa sababu kompyuta yangu na simu yangu ni mali yangu personal. Kuna picha zangu, kuna mpesa yangu hata kama haina pesa nyingi kama za Nganga. Kuna mambo mengi kwenye simu yangu. Kwa hiyo na wao kama wakitaka basi wachukue simu yangu, waje na waranti ya kutoka mahakamani inayotaka mimi nisarende hivyo vitu kwao. Maana ni my personal information. Sasa kuhusu
video ambazo niliongea kumuhusu Nganga. Si apologize wala siombi msamaha. Ni haki yangu kukukosoa wewe Nganga kama mtumishi wa Mungu. Usitumie TV yako, Sasa TV, na mitandao ya kijamii kupotosha jamii na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo nikikukosoa kama Mkristo, unachotakiwa kufanya ni kurekebisha makosa. Na kama umeona kwamba hayo makosa wewe hautarekebisha, tupelekane mahakamani. Basi mbona kesi inachukua muda mrefu? Tayari uchunguzi uko tayari. Hata hii ninayoongea waitumie kama ushahidi, wanipeleke mahakamani. Alafu nijitetee mahakamani. Sasa mimi ninavyokuona ni kama unataka kucheza mchezo wa kufanya kesi iwe inaamuliwa CID headquarters. CID headquarters ni watu wa kuchunguza makosa, ya kiwepo wapeleke mahakamani. Maana kila nikienda hapo mara wananiambia toa zile video. Sasa nawauliza, nikitoa hizo video zangu nilizoongea kuhusu Nganga, na Nganga aache zile zake alizoongea kunihusu, mtakuwa mmenitendea haki? Ni mdownload video zote. Maana mimi simshtaki Nganga, hajaongea chochote, hata kama alinitusi mimi naona ni kawaida. Sasa yeye kama ameona haya ninayoongea yanastahili yapelekwe mahakamani, twende mahakamani. Si mahakamani kuna watu jamani, tutajitetea tu huko. Ila usitumie chombo cha usalama cha CID Kenya kuninyanyasa eti niache kuongea kuhusu wewe. Ukikosea nitakukosoa. Hata sasa hivi nikiona video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitupa sadaka nje ya watu walioleta, nitakwambia kibiblia hiyo ni makosa. Sadaka mtu anatoa kwa hiari kile alicho nacho. Wewe pasta ukiona ni ndogo, basi nenda kalime. Lakini kutupa sadaka umekosea, tutakwambia. Naomba nisiongee mengi, niachie hapo. Kwa hiyo mimi naomba, kwa sababu hii kuitwa CID kila sana, mimi najua sina makosa, inanisumbua pia kisaikolojia. Kwa hiyo mimi naomba kesi hiyo, kama kuna kesi, ipelekwe mahakamani. Na wewe Nganga usiombe, usiwaambie tena CID watafute tuongee. Kama umekuja CID na wewe ukuwa unataka tuongee, maana umekuja mpaka kanisani kwako, inaonekana utaki tuongee, basi twende mahakamani, ipeleka ushahidi wa haya ninayoongea sasa hapa, kwamba wewe unaipotosha jamii kwa kutumia TV yako. Hiyo nimeongea. Sasa kama hii inapaswa kupelekwa mahakamani, nipeleke ili tukahukumiane, tukahukumiwe huko na majaji ambao wote tutabidi tuwaite my lord. My lord. Sio Lord Jesus. My lord. Tutabidi tuende tuwaite huko. Waiangalie kisheria. Maana mimi kila nikienda CID nakuta nimejaribiwa kuanza kuhubiri pale. Na kumbe pale hawataki mahubiri. Wanataka wachukue ushahidi ili upelekwe mahakamani. Sasa Nganga, kama umeleta kesi CID, kwa nini unaogopa kuleta ushahidi wapeleke mahakamani? Ni hayo tu niliyokuwa nataka kuongea kwa leo.